Kiraka hiki cha kukandamiza kikohozi ni suluhisho kwa kila kikohozi kinachoendelea na baridi. Unganisha tu kiraka cha kukandamiza kikohozi na kikohozi kitaondoka kwa sekunde. Sehemu hii ya kukandamiza kikohozi hutoa ahueni ya papo hapo kutokana na kikohozi kinachoendelea na baridi. Kitambaa hiki cha kikohozi ni suluhisho la kikohozi kinachoendelea na baridi. Imeundwa na viambato vya asili vya uponyaji na unachotakiwa kufanya ni kuambatanisha sehemu ya kutuliza kikohozi na kikohozi hicho kitatoweka pamoja na mafua yoyote, mtoto wa jicho, pua inayotiririka, maumivu ya koo. Kiraka hiki cha kutuliza kikohozi kitaondoa kikohozi na baridi katika sekunde chache na utakuwa bora, afya na furaha zaidi. Haraka, bofya kiungo kilicho hapa chini na uagize chako leo na upate punguzo la 70%.